Wapendwa, unapopita kwenye Biblia na kuchunguza maandiko, ni dhahiri kwamba Mungu wetu anapenda kusifiwa. Na ndiposa familia ya hawa watu ambao wameketi hapa waligundua hilo. Pamoja na kwamba wapo kwenye vikundi tofauti na kwaya tofauti ambao wanahudumia, wakaona kwamba haitoshi. Basi wakaamua kwamba watatoa dhabihu ya uimbaji kwa Mungu wao. Na ndio maana familia hii ambayo inaitwa Music in My Soul wameweza kusanyika katika njia ya uimbaji, baada kugundua kwamba Mungu wetu kwa kweli ni yule ambaye anapenda kusifiwa. Na tofauti na kama wengi wanavyofikiria kwamba unapoona labda familia kama hii wanaimba ni kikundi ama kwaya, ningependa kuwawekea mubashara kwamba kweli sio. Hichi sio kikundi wala sio kwaya, bali ni familia ya wapenda muziki. Naamini katika kusikiliza nyimbo zao na ambazo bado mtaendelea kusikiliza, mtabarikiwa. Kuwatafuta wasioweza, kuomba wamrejee Yesu, kuwaambia maneno yake, njooni kwangu nawapenda. Nitakwenda kwenda niwatafute wapotevu, wapotevu wageuke, waingie njie katika zizi la Mwokozi, la Mwokozi sisi Yesu Kristo. Kuwatafuta wasioweza, waonyeshwe Mwokozi wetu, kuwaongoza wapate wote uzima ule wa milele. Nitakwenda, nitakwenda kwenda niwatafute wapotevu, wapotevu potevu wageuke, waingie njie katika zizi la Mwokozi, la Mwokozi sisi Yesu Kristo. Nataka kufanya leo, nimesikia wito kuwainua waangukao waletwe kwake Yesu njia. Nitakwenda, nitakwenda kwenda niwatafute wapotevu, wapotevu potevu wageuke, waingie njie katika zizi la Mwokozi, la Mwokozi sisi Yesu Kristo.